We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wana sponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani. We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave. Tunaelewana jameni ama tuelewani? Munataka watu watununulie vijana ati wafanye fujo katika Kenya? Vijana sio wakufanya fujo. Vijana ni wakufanya kazi. Na hiyo ndio mpango tuko naye ya kupanga ajira ya hawa vijana. Wakati tunapanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa hii market, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa digital jobs, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa mambo ya export of labor, tunapanga ajira ya hawa vijana kwa mambo ya manufacturing na mambo ya value addition na mambo ya industrialization. Kuna watu hawataki tupange vijana wafanye kazi, wanataka kupanga vijana wafanye fujo.